Karibu sana msikilizaji, karibu sana katika siku njema ya leo. Karibu tuzungumze kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia simulizi. Mimi Veronica naambatana nawe kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku, na hapa tunazungumza mambo mengi. Tuko na mkasa katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Batuli, na jana kuna mahali tuliishia. Mimi niko hapa kukukumbusha kidogo, halafu tusogee mbele zaidi. Jana tuliishia ndugu yetu Batuli akitueleza mambo yamekuwa ni mambo kweli. Batuli sasa amejikuta moyo wake uko kwa kijana. Anasema mambo ya kijana ni fire. Kijana anajua kukea, kijana anajua kupenda, kijana anajua kuhudumia, alafu yote 9-10. Halafu ni kijana handsome, ni mwanaume ambaye anajitengenezea uchumi wake. Anasema huyu ndiye yule ambaye mimi naamini ndiye mtu ambaye Mungu aliniletea. Huku kwa huyo mtu mzima hakukuwa sahihi. Mpaka sasa Batuli anasema mipango niliyokuwa nayo ni kuhakikisha mahusiano haya na yavunja kabisa. Amekuwa mkali kweli kwa mbaba. Ni mkali kweli kwa mbaba. Karibu sana leo msikilizaji, na tusogee mbele zaidi tumsikie ndugu yetu Batuli akishia nasi haya ni maisha halisi. Naamini kuna mtu unanisikiliza sasa hivi, ni binti, ni dada, ni mama, upo katika season ambayo kuna mtu amekuja kwenye maisha yako. Unakuta sio mmoja, wawili, watatu, wanne, yani uelewi yupi sahihi kwako, mchague yupi. Huyu unamuona hivi, unamuona hivi. Karibu msikilize Batuli, naamini kiko kitu atakwambia kitakujenga na kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Niko na habari njema. Unajua huu ni mwezi wa sisi wanawake, ni mwezi wa kipekee, tunapata nafasi ya kufurahia huu mwezi. Sasa niko na good news. Hii ni habari njema kwa wanawake wote Tanzania. Wewe ni mama, wewe ni dada, popote unanisikiliza, kama hata hii habari njema mimi nakwambia kutoka Tanzania Commercial Bank. Tanzania Commercial Bank wanakuambia una kila sababu ya kutabasamu mwanamke, na wamekuja kwako wanataka utabasamu. Tanzania Commercial Bank wanaelewa mchango mkubwa sana wa wanawake katika ujenzi wa uchumi, na kwamba kumuinua mwanamke kiuchumi ni kuinua jamii nzima. Na hii ndio maana sababu Tanzania Commercial Bank wametuletea akaunti ya Tabasamu. Hii akaunti ya Tabasamu ina lengo la kumuinua mwanamke kiuchumi. Huyu ni dada, huyu ni mama, ainuke kiuchumi. Haya ni majira yetu ya sisi wanawake kuinuka kiuchumi. Akaunti ya Tabasamu inawawezesha wanawake wote, mimi mwanamke pamoja na wewe rafiki yangu ambao unanisikiliza, kujiwekea akiba na zaidi kufikia malengo yako kifedha. Haya yanaweza kuwa ni malengo binafsi, yanaweza kuwa ni malengo ya pamoja kama kikundi, na ndio maana unaambiwa una kila sababu ya kutabasamu. Yapo manufaa makubwa sana katika akaunti ya Tabasamu kutoka Tanzania Commercial Bank. Kwanza, haina makato ya mwezi, lakini ina punguzo kubwa sana la bima mbalimbali, zikiwemo bima za maisha na bima ya elimu kwa mwanao. Na zaidi inakupa mkopo hadi milioni 150. Jamani, wewe rafiki yangu, mwanamke mwenzangu, shosti yangu kipenzi, basi nikwambie, fungua akaunti yako leo kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, na unaweza ukatembelea tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe la Tanzania Commercial Bank, ukasema nimesikia nina kila sababu ya kutabasamu na mimi nataka nifungue akaunti ya Tabasamu ili niweze kujiwekea akiba, niweze kufikia malengo yangu ya kifedha. Basi ni jambo la kuchukua hatua. Nenda kafungue akaunti ya Tabasamu kutoka Tanzania Commercial Bank. Yes. Tunasogea mbele zaidi msikilizaji, na mimi niko hapa tuzidi kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Batuli akishia nasi.
Yes, ndugu yetu anaitwa Batuli akitueleza haya. Batuli anasema, hii ni safari yangu ya maisha mimi Batuli. Nimeyapitia haya na ninayazungumza nikiamini kuna mtu ndio yupo kwenye mazingira kama hayo. Uko njia panda, hujui nini unaweza ukafanya. Wakati mwingine mimi ninapozungumza unaweza hata ukanihukumu. Huyu Batuli ni mwanamke mpumbavu. Huyu Batuli hajielewi, amepata mbaba ambaye anampenda. Kwa nini leo mambo yabadilike? Sijajua. Ungevaa kiatu changu mimi ungefanyaje? Nikwambie, kudeti na mtu mzima, yani mimi kwa muda ambao tumekaa na huyu mbaba nimepata experience, kuna utofauti mkubwa sana. Kudeti na mtu mzima na kudeti na mtu ambaye ni kijana, yani mpo age sawa, mmetofautiana labda miaka 5 hata 6 hivi. Lakini ile umetofautiana na mwanaume miaka 20, 15, 25, 30, ukweli mimi nasema, sijui wewe mwenzangu ambao una date na mtu wa age hiyo, lakini kutofauti upo. Mimi utofauti nimeuona, na kiukweli kama msichana na ni binti ambaye sijawahi kuolewa, sijawahi kuishi kwenye ndoa, na pia sijawahi kukaa kwenye mahusiano kusema kwamba tumekaa na mtu tumepeka tumepakua, labda nishaye kuishi na mtu hatujaoana lakini tukasogezana tuishi, sijawahi. Mimi bado binti mdogo. Haya ndio maisha ambayo unayaona mazuri zaidi, haya ya kuwa na mtu ambaye mmepishana miaka michache. Batuli anasema, nimeamua ndani ya moyo wangu kushikilia msimamo wangu. Mimi sitaki kuendelea na mahusiano ya mbaba, halafu sitaki kuendelea kumdanganya tena. Sitaki kuendelea kumdanganya tena. Batuli anasema, mimi siku sita kuionyesha hii hata kwa watu wangu wa karibu. Unapotaka kumwacha mtu, unamwacha, utamtafutia sababu asubuhi, mchana, jioni. Yani utamtafutia tu sababu. Utasema huyu ni babu, hutaishia hapo. Utasema yani huyu kwa kweli hapana. Wakikuuliza nini? Hapana. Yani utazitafuta sababu ufunguni, utazitafuta kwenye kordo, ili mradi tu umtwishe mizigo watu waseme. Lakini mtu mzima kama huyo na bado ana mambo mengi, watu wazima kama hawa, si inabidi atulie tu hapa. Utamtafutia maneno ya kumchafua, ili mradi tu upate watu wa kusema ila kweli bwana, huyo mtu mzima bwana. Kwa hiyo nilikuwa natafuta unafuu nisikie watu ipa point zile pointi zangu. Batuli anasema, niseme nini rafiki yangu? Mobaba anateseka sana. Mobaba ananililia kwa machozi. Lakini mimi nilimwambia, hapana, siwezi, yani siwezi, sitaki kukuongopea, yani mimi ndo niko hivyo yani. Ananiambia, hiyo hali imeanza kukukuta lini? Tumekutana ukiwa pale dukani, nimekuwa na kana wewe tunaongea, and umekuwa na furaha yako imekatizwa na nini? Ni kweli moyoni mwako sijawahi kuwa na nafasi? Kwa nini sasa ulikubali kuwa na mimi? Ukiniuliza hilo swali mimi nasemaje? Kama sikuwa na upendo kwako na nimekuwa na wewe mpaka nikakuruhusu ukaenda nyumbani ukajitambulisha, kama si upendo ni nini hicho? Ni nini sasa? Yani inatokea. Mimi kwa sasa hivi nikikwambia kuhusu experience yangu kuhusu haya mambo, inatokea. Sometimes kwenye mahusiano mtu umekuwa disappointed. Yani wewe ni mtu ambaye unakutana na watu wanaokuumiza. Halafu haumuoni mtu ambaye yule ambaye wewe ni character za yule mtu ambaye wewe unampenda akija kwenye maisha yako.
Kwa mfano labda unapenda mwanaume mfupi, ndo mwanaume ambaye unamwadimaya, yani unapenda mimi nipate mwanaume mfupi hivi, mnene na kakitambi, au ina rangi maji ya kunde, au ina elimu hivi, au anajishughulisha uchumi, anajishughulisha na chochote, angalau anaingiza kiasi fulani kwa mwezi. Watu waga wana sifa hizo, ukiona wanakutajia nataka mtu namna gani, yani kama anamchora yeye, anamuumba yeye. Sasa unamgoja huyo mtu hatokei, na hata akitokea anakuwa sio mkweli, anakuwa sio mwaminifu, anakuwa ni mtu ambaye mwisho wa siku anakuumiza. Sasa unakaa hapo, Batuli anasema unakaa unangoja nini sasa? Unachongoja wewe anayetokea. Sasa ndo kama mimi kilivonitokea kwa mbaba. Mbaba amekuja katika nyakati ambazo yani niko kama ndege. Na nikwambie hata hizo nyakati nikiwa niko kama ndege nilisema jamani, nikutane na mwanaume hata awe yani anaangalia chongo hivi. Hata huyo akinipenda mimi nakaa naye. Lakini nimekutana na mwanaume huyu mbaba, wala sio kwamba ana chongo ana nini. Ni mwanaume tu, lakini binadamu unatamani hiki kikipata bado moyo utatamani tena kitu kingine. Sasa mimi ndo sasa hivi kiukweli naona sina sababu ya kuendelea kuvunga, na nimeka huo msimamo. Sitaki kumchuna babu, yani sitaki kwamba ni muentertain, I love you, basi ngoja nifikirie. Naambia no, mimi hapana. Haya, anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Batuli. Batuli anasema huyu baba alikuwa ananitumia message ndefu sana. Nikwambie, mtu ukishamchukia yani hata zile waraka anazo kutumia usomi. Yani naona hivi, yani hivi ataniacha lini ataniacha na maisha yangu. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tuko na baby wangu kijana, baby kijana. Nikamwambia yani natamani sana ufanye kitu. Akaniambia ndio mpenzi wangu, mimi nakusikiliza wewe, unatamani fanye nini? Nikamwambia mimi natamani tuende nyumbani. Akaniambia unajua siku zote na ngoja tu wewe useme. Nimekuacha ufanye mambo yako, ukrie kila kitu, na pale utakaposema mimi ndiko ambako nachukua hatua. Kama umesema mimi hata kesho. Nikamwambia lakini unajua baba ana yani hataki kuniachilia. Akasema najua kwa sababu wewe ni mwanamke special, na kila mwanaume mwenye akili akikuona anajua huyu ni mwanamke sahihi, so anapambania. Lakini hapana, endelea kuwa na huo msimamo, lakini ikiwezekana basi hata tu mimi nitaongea naye. Haya, anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Batuli. Ndio, na mimi nikitazama dakika hapa naona muda umezidi kusogea. Nikupeleke mapumziko dakika chache na tutarejea tusikie hiki Batuli anaendelea kutujuza zaidi. Lakini mwanamke popote pale ulipo, inawezekana ni dada, inawezekana ni mama, basi mimi nikwambie niko na habari njema kutoka Tanzania Commercial Bank, ambao anakuambia mwanamke una sababu ya kutabasamu. Yani una kila sababu ya kutabasamu. Hii ni Tanzania Commercial Bank ambayo inatambua mchango mkubwa sana wa kila mwanamke katika ujenzi wa uchumi wetu. Na Tanzania Commercial Bank pia inaamini kwamba ukimuinua mwanamke kiuchumi, basi unakuwa unainua jamii nzima. Hilo wamelitambua Tanzania Commercial Bank, na wanasema hii ndio iliyotusukuma tukawaletea akaunti ya Tabasamu. Akaunti ya Tabasamu ina lengo kubwa la kumuinua kila mwanamke kiuchumi, kila dada kiuchumi, na sisi wote wanawake tuinuke kiuchumi. Akaunti ya Tabasamu inakuwezesha kujiwekea akiba, kufikia malengo yako kifedha, malengo binafsi au malengo ya kikundi. Sasa utanufaika na kipi? Kwanza utanufaika sana kwa sababu haina makato ya mwezi. Ina punguzo kubwa la bima mbalimbali zikiwemo bima za maisha na bima ya elimu kwa mtoto wako. Kwa hiyo
mambo mazuri kama hayo. Lakini kama haitoshi, inakupa mkopo hadi shilingi milioni 150. Mwanamke mwenzangu, unangoja nini? Fungua akaunti yako leo kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Tembelea tawi lililo karibu na wewe. Naona Tanzania Commercial Bank. Fungua akaunti yako ya Tabasamu and enjoy. Yes. TikTok Capital E. Ripoti ya leo sehemu ya kwanza imeletwa kwenu na Tanzania Commercial Bank. Taji kanipa cheo, malengo najenga leo, nina hamu ya kupanda kazi za maisha, ukizani sitawaza, ninatoka gizani na nyuma sirudi, nataka ya Tabasamu kutoka Tanzania Commercial Bank ni ya kila mwanamke wa nguvu. Fungua akaunti yako leo, maisha yako yabadilike. Tabasamu. Tanzania Commercial Bank, growing stronger together. Je, umejiajiri? Kama ni ndio, basi wewe ni star wa mchezo. Hivyo basi, Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 3, 2025, tukutane mastaa wa mchezo maeneo ya Bunjubi Center kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri, kukupa burudani na elimu kwa waliojiajiri. Star wako wa mchezo wakiwa na raha za uswahilini chini ya Dr. Kumbuka, Mayasa, MC Mama Tarik, Stahimili pamoja na Abby the One watahakikisha wanakupa burudani huku wakilinda mafao yako kwa miaka yote. Ukiwa kama mwanajamii uliyejiajiri, njoo Jumatatu hii maeneo ya Bunjubi Center, tushiriki pamoja na mastaa wa mchezo kupata elimu na burudani. Kwa kujiunga na kuchangia, piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 3 kisha fuata maelezo zaidi. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote. EFM 103.7 Arusha. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Yes, tuko tunazungumza kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio. Anaitwa Batuli. Batuli anasema basi tukiwa katika muda wa furaha, muda wa good time, Mubaba bado anaendelea kuhangaika na mimi. Anahangaika sana na sijali, sina huruma, na naona kama yeye ndo anakuwa mkatili kwangu kwa sababu anataka kunilazimisha kwa namna tofauti kunishawishi ili tusiachane. Na amegoma kabisa kuniacha. Lakini naikumbuka hii siku sana. Batuli anasema nilipokea simu ya mbaba, akaniambia mimi bado nakupenda. Yani umenifanyia vitu vingi, umeniumiza sana, lakini mimi bado nakupenda. Najua bado wewe msichana mdogo, hujajua nini unataka kwenye maisha yako. Hakuna mwanaume anaweza katokea kwenye maisha yako akakupenda kama mimi nilivyokupenda. Hayupo.
hata hao wanaokuambia wanakupenda lakini sio kiwango ambacho mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda wewe, nakupenda tu. Sijakupenda eti kwa sababu wewe bado ni msichana, una shepu nzuri, bado ni msichana mdogo, utanivutia machoni mwangu. No. Kipo kitu ambacho mimi nakupenda. Moyo wangu umekupenda. Ninakupenda kwenye shida, kwenye raha. Na nilisema nitamtunza huyu binti, nitampa good time ya maisha siku zote nitakapokuwepo katika ulimwengu, na nitamfanya awe mwanamke mwenye furaha kuliko wanawake wote duniani. Naomba ahadi niliyoitoa kwa Mungu, naomba niitimize. Mimi bado nakupenda. Huyu baba aliniambia kwa simu. Bibi wangu alichukua ile simu, akamwambia, mzee, mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi hayalazimishwi. Ukiona season yako imeisha, kimjini unakubali kwamba hiyo season imeisha. Unavyoendelea kuforce na kupotezea muda wako. Alafu mimi nikushauri tu kitu. Wewe unadhani unaweza ukamuhendo binti kama huyu? Yani sawa, utamnunulia gari, ni kweli. Utamjengea nyumba nzuri ataishi, ni kweli. Utampa watoto, ni kweli. Unadhani hivyo ndivyo vinaweza kumtosheleza akafeel yuko ndani ya ndoa na yuko na mwanaume? Au ukasema tu kwa sababu wewe ni mwanaume, una gari, una nini na una bezi, sauti yako inatoka kwa ukubwa? Angalia watu ambao unaweza ukasema unahangaika nao kwa age uliokuwa nayo. Nikushauri kitu. Kwa miaka uliokuwa nayo, tafuta msichana angalau ana miaka 36 hivi, 35 mpaka 40. Hawa ndo kapo yako, yani hizo ndo kapo zako hizo. Nakumbuka yule baba hakusema neno lolote, alikata simu. Bibi wangu akaniambia, nikwambie, hata kusumbua tena. Akanikumbatia, akaniambia, safari ya mahusiano, safari sahihi ya mahusiano kama hivi ina changamoto nyingi sana, na tunazishinda kwa namna yoyote ile, na naamini sasa utakuwa huru. Baby, wewe ni mwanamke special sana kwangu. Tangu ulipokuja kwenye maisha yangu, nimejifeel kwamba mimi sasa ni mwanaume niliyekamilika. Basi niseme nini? Ni mahag, ni makiss, jamani. Jamani. Sio, unanielewa? Tukitoka hapo ndio nimebebwa, ninasindikizwa. Yule mbaba alinitumia message akaniambia, Batuli, nisamee mimi ambaye nilikuwa kipofu nisiyeona. Nilikuona ukiwa kwenye lile banda, kwenye lile genge si genge, mini supermarket si mini supermarket, ukiwa pale ukijishughulisha na shughuli zako za kuuza hilo duka. Mimi ambaye nilikuona wewe ni mwanamke innocent kabisa, and you are beautiful, nikana kutazama, nikazidi kukupenda hata kabla ya kukutamkia. Nisamee mimi ambaye niliamua kuruhusu moyo wangu ukaingia, ukauteka, ukanifanya nikawa kipofu nisione mwanamke mwingine, ni wewe tu. Asante kwa ya majeraha. Najua sikuja kwa nia mbaya kwenye maisha yako. Mimi ninamwachia Mungu. Na kuhusu kila kitu ambacho nilitoa, kuna taratibu za kuvunja hicho kitu. Naomba niseme niko tayari. Kwa ile simu
yani simu ambayo huyu boyfriend wangu alimwambia yale maneno, naona ili mkatakata maini kabisa huyo mbaba. Sasa shoga yangu anasema, na umemweza? Umemweza we? Umemweza? Hebu nielezee. Nikamwambia bibi alivyochukua simu akamwambia, hebu acha kumsumbua huyu. Shoga yangu ananiambia, ikawaje? Nikamwambia mimi bwana sina mabadiliko ya chochote, mimi ninachotaka tumalizane. Mbaba mwenyewe message yake hapo, soma. Shoga yangu kutireleka, soma. Umemweza? Atatafuta mwanamke mwingine huko. Kwani unadhani atakuwa hana kwamba yeye anaishije? Anakuvunga tu. Unajua hawa wazee wana technique nyingi sana. Nikwambie, wana technique. Huyo alikuwa amekuja kwa staili yake, yani ili usikie ukaanza kufukua makaburi yake. Rafiki yangu ananiambia, makosa ya watu kwenye maisha yao yasigeuke yakawa mateso kwako. Kama yeye alikutananga na wanawake wabaya huko, wakampotezea muda, wakamtoa kwenye focus, ni yeye matatizo yake asikuletee wewe. Enjoy your life, enjoy love kutoka kwa kijana mwenye hadhi. Enjoy kila sekta. Mwanamke unatakiwa enjoy kila sekta jamani. Sio unakutana na mwanaume haya ana hela, anakupa hela, ndo nini? Sawa, hela ni tunala roho. Kwani tunavyoana ni kwa sababu ya pesa? Kuna vitu pia vinatufanya sisi ndo tuwe pamoja. Hivyo vitu kama na vyenyewe vina mushkili, na kuaje hapo? Mambo ni mazito. Rafiki wa Batuli anamwambia Batuli, katika mambo ambayo umewahi kuyaamua kwa usahihi kwenye maisha yako ni hili. Kumbuka niko na dada ambaye aliniunganisha kazi kwa huyu bosi, ambaye sasa huyu bosi ndo mume wangu mimi mtarajiwa Batuli. Tulikutana kama nilivyokueleza kule, nimeunganishwa kazi, ndo makutano yetu kwa yule dada. Sasa alifurahi sana na akaniambia, mimi ndo wifi yako, hili swala nalisimamia mwenyewe, naomba taratibu zingine zote niachie mimi ndio naibeba shughuli. Unastahili kuolewa na mwanaume ambaye utaenjoy naye maisha. Watu wanakaa kwenye ndoa kinyonge. Watu leo wako wanachiti asubuhi, mchana, jioni. Wanachiti. Unaolewa na mwanaume ambaye kila siku unaanza kuhangaika na wanaume wengine. Ndio unaolewa na mwanaume ambaye ana vitu vinakufanya wewe uone huna sababu ya kuhangaika. Yani unapata kutosheka naye. Umechagua kilicho sahihi. Batuli anasema, rafiki huyu anazungumza ukweli kabisa. Hivi kwa mfano, yani hapa na imagine kijambo. Yani huyu hapa ndo tunafunga ndoa. Yani rasmi mimi ndo mke wake. Sasa hivi sisi unajua bado sisi ni wachumba. Yes, ndo mimi mke wake. Nataka nikwambie, kwa good time anayonipa huyu mtu, akili yangu haiwezi kumfikiria mwanaume yeyote kwenye akili yangu. Hayupo. Nakwambia hayupo. Yani kama maisha haya ndio yanakuwa maisha ya siku zote, nataka nikwambie ni maisha ya amani, maisha ya furaha. Haya maisha hata magonjwa upate rafiki yangu. Maana wewe naona kinga zako za mwili kila siku zitakuwa ziko juu. Yani utakuwa unazalisha homoni ya kinga yako kuwa juu. Maana unafikiri raha tu. Unasikia raha. Ukimwona mpenzi wako unasikia raha. Ukiongea naye unasikia raha. Yani kumpenda mtu ni raha. Kupendwa ni raha. Plus hiyo inakuwa mambo ni mazuri. Batuli anasema, sijali lolote, najali nini, ndicho nilichokuwa nataka.
nataka uhuru wangu, nimempa mtu nafasi ambaye ninajisikia amani naye. Unajua mimi ni msichana na kuna watu mimi nimesha wapa msimamo. Najua watu wana namna tofauti tofauti wanapokea. Huyu atakwambia hiki, huyu atakwambia hiki, lakini mimi ndio nimeshaamua. Sasa nina ndugu yangu mimi. Ninaye ndugu yangu huyu nikwambie. Yaani yeye anaona kama mimi kumwacha huyo mbaba nimeacha kitu cha thamani kwenye maisha yangu. Alafu mimi namwambia, yani wewe ndo akili zako zimefikia hapa. Yani wewe jinsi unavyoona yani. Hebu vaa viatu vyangu. Wakati mwingine tukao tunasema vaa viatu vyangu. Wewe unaweza ukaolewa na huyo mbaba? Sema. Kaja hapa amekupenda, unaweza ukaolewa naye? Sema. Akacheka. Akaniambia, yani sijajua wewe mwanzo mlianzaje. Kwa sababu hapa jambo linaanzia mwanzo. Inawezekana mimi nikapata mwanaume mwenye umri mkubwa na nikaolewa naye. Si ni vile moyoni mwangu najisikiaje juu yake? Nikamwambia eti kumbe ni rahisi Okay, kama ni rahisi basi nenda wewe. Akaniambia acha kunitusi. Nikamwambia ndio hivyo, mimi nimeshamaliza. Maana naona kila siku wewe ni kunihukumu tu kwa habari ya maamuzi yangu. Akaniambia, Batuli, sisi wanadamu tuko hivi. Chances za kupendwa, yani kuna kupendwa zinaweza zikawa chache sana kwako. Kuna wengine wana bahati, nakutana na mtu akampenda sana, akaja tena akakutana na mtu anampenda sana. Lakini kuna watu wana upendo ule mkubwa wa kiwango ambacho sio cha kawaida. Wale waga hawaji mara nyingi kwenye maisha. Takusikitikia kama huyu mubaba ndo atakuwa yule ambaye anakupenda wewe zaidi ya kawaida. Na huyu hapa ambaye wewe unasema ensamu wako akakupenda kidogo, wewe ndo ukampenda sana. Nini kitatokea? Utaishi maisha ya mateso kwenye hiyo ndoa. Nikamwambia, hebu nenda bwana wewe. Nyinyi ndo mnakaga hapa kutabiria wengine. Na wewe jitabirie basi. Batuli anasema basi tuliyazungumza hayo, na mimi kiukweli sasa hivi niwe muwazi, nimeshahamisha majeshi, niko huku sasa hivi nakula good time. Rasmi niliachana na mubaba. Mbaba aliacha kunipigia simu, mbaba aliacha kutuma message. Mbaba akasema na chochote alichonunulia, iwe ni zawadi, alichofanya kwangu, hataki chochote. Yani mbaba alipotea. Nakumbuka haya sana kwenye maisha yangu. Batuli anasema, sasa nimeshawaambia nyumbani. Yani ilikuwa ni bandika bandua. Ushakutana na unasema na bahati. Ushakusikiaga mtu anakuambia wewe mimi na nyota ya ndoa. Mimi na nyota ya ndoa. Mimi na nilia posa zinakuja mbili nyumbani. Watu wanalia. Watu I love you, siwezi kuishi bila wewe. Ile unasema mimi na nyota ya ndoa ndo mimi sasa. Yani papa baby, sasa uko mlango uko wazi kuweza kukamilisha. Sasa uende ukajitambulishe, mimi hapa na ni nyumbani napanga tu huko jamani hivyo nini yule. Lakini Mungu kanijalia, nimepata mtu sahihi sana. Ndugu zangu, naomba tumpokee huyu kijana mwenzangu nini na nini. Na uongo mwingi tulikuwa na siku nyingi, sema tukaja tukatengana, lakini yeye mwenyewe amerudi kwa moyo wa dhati. Utasema mtu umekaa naye hata miaka 3, kumbe uongo. Kutengeneza tu mazingira, uzito wa jambo lionekane jambo, ufosi jambo lako liende. Kwa hiyo mpenzi wangu ananiambia, sawa baby, natuma watu waende nyumbani. Posa ya pili, sasa hivi naolewa. Mwenzenu sasa hivi naolewa. Halafu naolewa na mwanaume ambaye nafanyaje? Na enjoy. Siolewi na mwanaume naanza kusema sijui itakuwaje. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hapa na tutaendelea mbele zaidi.
Asante. TikTok, Capital E. Najua huu ni mwezi wa mfungo na unapokwisha tunasherehekea sikukuu ya Idi. Usiwe na stress, relax. Ikifika tarehe 28 mwezi wa 3 hadi tarehe 30 mwezi wa 3, njoo mnadani tufanye manunuzi ya mahitaji yote ya sikukuu kwa bei ya kitonga. Kuanzia huduma za kibenki, afya, vifaa vya umeme, smart touch kutoka Vodacom, nguo na vipodozi, tambi tamu kutoka Indomie. Na kwa wale wa DSTV, ukipanda tunakupandisha. Yani kufupi kila bidhaa ipo mnadani na kwa bei ya kitonga. Na kwako mfanyabiashara, hii ni fursa. Na usikubali kupite. Njoo upate jukwaa la kutangaza biashara yako ili upate kuuza huo mzigo ulioko dukani na uweze kuingiza mpya. Unachotakiwa kufanya ni kutupigia kupitia 0622 tutakupa maelekezo. Na kwetu sisi tunaopenda shopping, tukutane mnadani tarehe 28 mpaka 30 mwezi wa 3. Mwenge Mnadani. Je, umejiajiri? Kama ni ndio, basi wewe ni star wa mchezo. Hivyo basi, Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 3 2025, tukutane mastaa wa mchezo maeneo ya Bunjubi Center kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri, kukupa burudani na elimu kwa waliojiajiri. Star wako wa mchezo wakiwa na raha za uswahilini chini ya Dr. Kumbuka, Mayasa, MC Mama Tarik, Stahimili pamoja na Ebi the One watahakikisha wanakupa burudani huku wakilinda mafao yako kwa miaka yote. Ukiwa kama mwanajamii uliyejiajiri, njoo Jumatatu hii maeneo ya Bunjubi Center, tushiriki pamoja na mastaa wa mchezo kupata elimu na burudani. Kwa kujiunga na kuchangia, piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 3 kisha fuata maelezo zaidi. NSSF, staa wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote. EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo. Yes, safari ya maisha ya ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Batuli. Batuli anasema, mimi ni mwanamke wa Kitanzania, naamini haya nayapitia. Kuna wanawake wenzangu pia wengi wameyapitia. Inawezekana ni kwa namna tofauti tofauti. Yangu ni hapa. Batuli anasema, yani sasa hivi ninajisikia amani, naomba niwe muwazi sana, nasikia furaha pia, na kikubwa zaidi huku nyumbani pia nimepambana kutengeneza mazingira. Unajua nyumbani wanasema kwa nini posa juu ya posa? Yaani kuna mtu alitoaga hiyo posa mwanzo. Kwa hiyo kiutaratibu natakiwa mtu aje achukue. Yaani tuvunje hicho kitu kisiwepo. Mimi sasa mtu hayupo. Mtu ameondokaga, haeleweki yuko wapi. Nitakaa mimi hapa. Mtu amejitokeza anataka kuja kunichumbia nioe. Nitakaa hapa na mgoja yeye. Mtu ambaye ameamua tu yeye kashia sema 1 2 3. Ujumbe alionitumia hataki chochote hapa. Atafutwe. Hapo baby wangu yani yuko tayari, kashaandaa watu wake. Ni jambo tu la kuja nyumbani. Mimi nasema, ina maana hamtaki kuniona mimi nikiwa na furaha. Hamtaki. Na ndio maana mnaleta vizuizi. No, ni utaratibu. Sasa rafiki yangu akaniambia, sasa si ndo embo atafutwe huyo mbaba, basi atafutwe. Mimi nikamwambia simpati. Akasema, una namba? Si unajua namba yake? Akaniambia, rafiki yangu huyu. Nikamwambia, nina namba nyingine ambayo mimi naweza nikawa ninaijua wewe usijue. Labda una zingine. Nikamwambia, hapana, hiyo ambaga nakupigiaga na wewe simu ndio hiyo mimi ninayo. Labda tumjaribu sasa hivi.
yani akihisi labda na namba nyingine ambayo nayo tofauti na ile ambayo hata mimi nilivyokuwa niko kwenye mambo mengine, naweza akampigia rafiki yangu akamwambia mbona simpati Batuli, maana yake huyu ni rafiki yangu wa karibu sana. Nikamwambia sina namba. Basi Batuli anasema tukachukua simu tukapiga simu ya mbaba. Bahati nzuri simu ya mbaba ikawa inaita na mimi ndo nilikuwa naipigia ile simu. Ile simu ikaita mara kwanza, ikaita mara pili, ikaita mara tatu. Nikiipiga ile simu inakata. Yani kama mtu ameniblock. So unajua mtu ukimblock ukipiga na kwaje kama hivyo. Mimi nikasema jamani, wewe kaniblock Akasema usiniambie. Ukipiga tupige kwako. Kwani tukapiga kwa nani? Kwa rafiki yangu. Tumepiga kwa rafiki yangu. Simu ikapokelewa. Na rafiki yangu yeye ndo alikuwa anaipiga. Na nikamwambia weka loudspeaker, lakini akasema subiri kwanza. Mimi nikamwambia weka loudspeaker. Akasema rafiki yangu, halo. Habari. Na Batuli anataka kuongea na wewe hapa. Ndo rafiki yangu akika loudspeaker. Sasa mimi nikamwambia ni wewe. Nikamwambia mimi nakupigia simu, sijui naona umeniblock, please. Nyumbani wanataka kuclear kila kitu hapa. Yani wanataka uje uchukue vitu vyako. Please naomba uje uchukue vitu vyako. Akasema it's okay, nitamtuma mtu atakuja kuchukua. Yani kuvunja ina maana hicho ugonganisho wa kiuchumba huo uchumbe ufe. Niko busy sana, niko safari, so nitamtuma mtu ambaye atakuja kuniwakilisha. Asante. Akakata simu. Mimi nikamwambia rafiki yangu, huyu mbaba unaongea naye kwa hekima hivi, yani kwa nini yani? Yani ngoja kwanza, Batuli nataka kuongea na wewe. Huyu mwache ende zake, aende na maisha yake. Achana hata kumfikiria. Rafiki yangu akaniambia akafie mbali. Tena akafie mbali. Tukacheka, tukagonga. Story rafiki yangu ananiuliza niambie kifuatacho. Nikamwambia yani huo mwezi ya wish jambo. Alafu sasa unajua baby ananiambiaje? Yani anakuja analeta barua. Ikijibiwa hapo double na pete juu. Niko acha we. Yuko mambo naona sio mchezo. Nikamwambia rafiki yangu, nataka sikio nipendeze, maana nilikuwa namuonyesha baby magauni. Yaani kila nikimuonyesha anasema faili, ananiambia faili. Rafiki yangu akaniambia kwa hiyo yani siku hiyo unavishwa pete. Niko siku hiyo unavishwa pete, tumeshapanga vazi, tutavaa sare wewe. Ngoja nitakuonyesha. Basi yani najisikia raha hapo. Nikamwambia baby yuko nyumbani nao kila kitu kina seto. Baby ananiambia baby niko hapa mpenzi wangu na kungoja. Yani nangoja tu pale utakaponiambia baby naomba kesho mtu aende. Yani baby sitachelewa. Niseme nini mimi jamani? Mimi mwanamke najisi zamani nilikuwa kama na kanuksi fulani. Nuksi ile iliondoka kwenye maisha yangu. Iliondoka. Mimi watu kukaa na nililia. Sija hata kuliliwa mimi. Lakini naliliwa. Baby wangu tu hapa ananiambia, yani baby, mimi siwezi kuishi bila wewe baby. Najisikia raha sana. Sina kubwa la kuzungumza zaidi, hivi vitu vyote vinanipa raha. Maamuzi yangu na yaheshimu kwa sababu ni maamuzi sahihi. Batuli anasema basi nayakumbuka haya nayakumbuka katika safari yangu ya maisha. Ni kweli huyu babu alituma mwakilishi, jambo likafanyika. Kuna watu wana maneno sana hawa, lakini jambo likafanyika. Lakini mwisho wa siku kweli mchumba wangu alituma barua na ilipokelewa, na mshukuru Mungu. Na siku mpenzi wangu akaniambia tufanye maandalizi tutakapokuwa tunarudi. Na maana mimi nikirudi, ina maana mpenzi wangu wakirudi sasa kuja kutoa mahali, ina maana ni moja kwa moja na kunivisha pete. Sasa mpenzi wangu hakutaka muda mrefu sana.
yani barua imepokelewa, wakatoa maelekezo, mpenzi wangu akatekeleza vitu vinavyotakiwa nyumbani kitaratibu zetu, ziko 1 2 3 4 5 sijui nini, sijui mashuka, sijui nini vyote. Tukatengeneza nguo zetu nzuri kabisa. Yani mimi mwenzenu ninaolewa. Tena ninaolewa jamani, ninaolewa na mwanaume nampenda nye. Tunapendana. Namshukuru Mungu, nikatolewa mahali hapa, nikavishwa pete. Partner wangu, rafiki yangu kipenzi uko na mimi, ananiambia rafiki yangu, Mungu akupe nini Batuli? Mungu akupe nini Batuli rafiki yangu? Nyota yako imeng'aa Batuli. Hebu muangalie huyo mkaka alivyohandsome jamani. Muangalie vile ambavyo anakukea jamani. Mungu amekupa mwanaume rafiki yangu. Na mimi niko yani nilivishwa pete ya thamani mimi Batuli. Kiukweli nilimshukuru sana mpenzi wangu. Hata yule dada ambaye ndo aliniunganisha kazi, nikakutana na huyu sasa mume wangu mtarajiwa, aliniambia Batuli, unastahili uishi maisha haya ambayo unaishi. Na unakumbuka hadi ndo kuambia hapa ndo tunaanza, ndoa inaenda kufungwa. Nikasema jamani, jamani mwenzenu, mshukuru Mungu jamani. Niseme nini? Ilikuwa ni njema sana. Batuli anasema, mimi ni mchumba wa mtu sasa rasmi, na mpenzi wangu hataki nifanye kazi na yeye pia, kwa sababu sasa namwambia baby, sasa si ndo niji sasa niendelee kwa sekretari wako? No baby, yani kikubwa hapa anachotaka tufanye, wakati tunaendelea kungoja process nyingine, kwa sababu nyumbani kwenu wananitambua, naomba baby sasa angalau tunakuja nyumbani hata tukae siku 2 3. Maana sasa si nyumbani kwenu wananijua. Na mwambia hiyo nyumbani hairuhusiwi. Hivyo kwamba ikawa kiofficial kabisa. Yes. Yes, huyu ni ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Batuli anasema, kwa hiyo tunaendelea. Mimi ninaenda kwa mpenzi wangu sasa hivi, nikifika nitapika, nitafua, tapanga nyumba, atafanyaje, tampikia, atakuja, tutapiga story. Kuna siku nasema tunaenda kwenye shughuli, lakini ndo niko nashinda na yeye hivyo.
maisha yanaenda hivyo. Kiukweli nika chill, yani nika chill kabisa. Nilipotolewa posa ilipita miezi minne na tulivyokubaliana na mpenzi wangu na namna ambavyo familia pia walivyokubaliana kwamba vikao vitaanza na ndoa itafungwa, na tarehe ya ndoa ikawa pia imetajwa. Lakini baby akasema kwa sababu ana project ngumu kidogo ambazo zitampelekea aende safari, kwa hiyo ni bora kwanza azimalize hizo project, halafu akirejea ndo tuanze hizo process, yani kwa muda mfupi tutumie, yani muda mfupi na ndoa ifungwe, kwa sababu anasema yani ni mimi tu kuwepo kuhakikisha niko sasa nimetuliza kichwa changu. Kwa hiyo hii miezi minne hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo tupo tu katika uchumba tukingoja labda usogee mwaka mmoja hivi hatua nyingine ziende atakapo settle mambo yake. Batuli anasema nilijihisi niko tofauti kidogo. Na nilichukua hatua, nikaenda kucheki, nikakutwa ni mjamzito. Na nilimpigia simu baby, nikamwambia baby kuna jambo nataka tuongee, natamani nije ofisini. Akaniambia sawa baby, unaweza ukaja. Kweli nikaenda mpaka ofisini, kwa sababu sikio namwambia sisikii vizuri. Kwa hiyo ndo nikawa nimeenda hospitali akiwa ameshaenda kazini. Nikafika nikamwambia baby, nimeenda hospitali, nimepima hiki, lakini ameniambia daktari najisikia hivi kwa sababu mimi ni mjamzito. Oh, baby akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Akaniambia muongo. Nikamwambia ni kweli kabisa, mimi nakwambia. Akanikumbatia kwa furaha sana, akaniambia oh mwanamke wangu mrembo, asante sana baby, nimefurahi sana, yani mbona hii ni habari njema sana, nataka nione. Nikamwambia baby, hata tukitoka twende tupite hospitali. Akaniambia yani natamani yani niwe tu na hicho kipimo, nikione kipimo ambacho tumepima cha mwanzo kabisa na kuanza kuona mimi naenda kuwa baba. Yani akafurahi jamani, akafurahi huyu mwanaume sana. Hivi si unanielewa? Kuna mwanaume unamwambia mimi hapa najifili ni mjamzito, ukimwambia tu najifili ni mjamzito jicho linabadilika, sura ina change. Anakuambia unasemaje? Lakini unamwambia mwanaume wako mimi baby najifili hivi, kwanza unamwambia tu unajifili na sasa au baby utakuwa ni mjamzito. Jamani, habari nzuri. Sasa ana furaha sana. Nikwambia kutaka tupoteze muda, tumekaa pale kidogo, tumetoka tukapita hospitali kwa daktari wake huyo mmoja. Akasema naomba mfanyie check up mke wangu, mfanyie check up yote, nielekeze natakiwa nifanyaje, mambo ya clinic nielekeze kila kitu. Jamani, daktari akanifanyia check up pale. Yani muda wote nikwambie baby, nikichomwa sindano baby pole jamani, baby pole. Niseme nini mimi jamani? Yani ndo nimepata ujauzito, huyu ni mwanamke, ndo huyu mwanaume ndo kunikiss baby asante, baby asante. Sikujutia maamuzi niliyofanya. Sasa hebu niambie, ningekuwa na mbaba, sema ukweli rafiki yangu, hizi kea anazokuambia hizi hendo hizi, mtu na bebo ananyanyuliwa hapa, mbaba angeweza? Yangenipeleka kiutu uzima kati mimi bado binti mdogo. Haya sasa ndo maisha haya hapa. Kila mwanamke ana deserve aishi haya. Natueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Batuli. Asante kwa leo kunisikiliza. Kesho tutaendelea mbele zaidi. Usiku mwema. TikTok